Hello guys, it's another day tunakutana kupitia Malaika TV. Karibu katika fashion tips. I hope you're very good and I'm good too. Kama bado hoja subscribe my channel, please go and subscribe, lakini usisahau ku like and comment kwa sababu ninahitaji sana mchango wako. Na leo katika fashion tips nitakuletea tips kuhusu how unaweza ukatunza ngozi yako ya uso. Kama wengi tunavyojua, ngozi ina nafasi kubwa katika kutengeneza muonekano wa mtu yoyote, awe mwanaume awe mwanamke. Ngozi ina nafasi kubwa katika kufanya muonekano wa mtu uonekane poa au vibaya. Lakini wengine huwa wanafika mbali kudefine hali ya mtu au situation yake kwa kuangalia tu ngozi yake. Utasikia wa mazee, jamana pesa, mcheki ngozi yake ile. So, ngozi ina mchango mkubwa sana katika kutengeneza muonekano wa mtu. Na leo katika fashion tips sitakuwa mwongeaji sana, lakini nitakupa clip mbalimbali zinazoonesha tips mbalimbali zinazoweza kukusaidia kutunza ngozi yako. Na clip hizi zitakuwa zina full content, yani ni fupi lakini ina content nzima ambayo itaonesha hatua kwa hatua unavyofanya kutengeneza kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kutunza ngozi yako au kufanya ngozi yako iwe na muonekano mzuri. Lakini kabla hatuja kwenda katika clip hizo, nitakupa vitu vitatu muhimu sana vya kuzingatia ambavyo ni daily routine vitakavyo kusaidia kutunza ngozi yako. Kitu cha kwanza ni unywaji wa maji mengi sana. Inamaanisha at least per day unywa hata lita 5 za maji. Kitu cha pili ni kuhakikisha unapata muda wa kupumzika. Hata kama you're very busy, hakikisha unapata muda mzuri wa kupumzika. Kupumzika kunaipa ngozi yako afya. Na kitu cha tatu na cha mwisho, hakikisha unafanya usafi wa uso wako. Sio ile unaenda kuoga tu ndo unaoga, no. Hakikisha unatenga muda kusafisha uso wako. Especially for girls ambao tunakuwa tuna apply makeup, tuna apply vitu vingi venye kemikali nyingi, lakini hatupati muda wa kusafisha vizuri uso. Safisha uso wako, hii itasaidia kuiacha ngozi yako na afya nzuri. So moja kwa moja twende katika clip ambazo nimekuandalia, na nina uhakika katika clip hizi utapata kitu ambacho kitakusaidia kutunza ngozi yako.
zilikuwa ndo tips za siku ya leo katika fashion tips. I hope umejifunza kitu. Unaweza ukatumia tips zote au ukachagua moja ambayo utahitaji kufocus nayo. Yes! Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe on our channel ili uwe kwanza kupata updates zote. Mpaka next time, bye bye.